lakini ukiangalia familia yake hata hawafanani. Kuna mudhuri no ara familia yake matihana ine hawafanani na familia yake. Mutumia, that's where it netu eho to breed ginya netu ratine kago ku muicho na ni ona amena thoni cia ku introduce ya kao athuri ona ikwira ti wa nduri aya neo ni gitumia kiega ona ni uri mwitio ba ukionania mbere ya andu kujo ngiona muthuri wi thoni cia kuonania muka yo ni gati. Yo ni gati kwayo itaraga nyama cie jithi kwayo itaraga nyama cie jithi sio kapisa sigano kwa ni pisa simagana meli aya kaya niana siana situna ngana mutumia arora shubi akaruta mwana watwa watwake nako kufara mutumia sana kadu meki athe gitumia kiegona no igwa bena mwitiyo ginya mwihandu gutida. Sida ginyo kiwa utego Johnny na inamogiro kama ono turula kiana ugithondekete lakini wengine hata kusema huyu ni bibi yangu anaaibika na si ati hana pesa just because they don't want to treat them well. Praise the name of the Lord. Ginya seji metagi kukuna tangiri hodera mbia sigana da hodera magana keda ma 70 siadate okay yadate ha bibi ni maua ya mtu watoto ni maua ya mtu iza tu ana vega kinyo kidina ziana ngodo mbo wow tano ni okere ado kwe guasa ni angekirwo jugi asoke akarutu okoti mugura turade tudia ke bere uthiete na ciana ciaku igwe nginyokirwo ni andu eh si usaidia wa chokora mze na ne ciana ciaku si thutha igufuatete igwe okirwo si upea wa chokora mia wa kuache kukufuata mze la wa chokora ai ne ciaku. Imagine na ni watoto wako na hapa naambia baka kina mama kuna wa mama wengine wako na pesa kutushinda kama tulioana na umepata pesa ni zetu. Yes. Edo anyedire. Lewe na bia no ureda niye jikare de mure kuna bia nasio. Do jige gona nikire waku. No ure awe wage a bia bere akwa. Kure atumio gimaro na soki orere murume. Ogo sono kamuno. We ero lide. E haka make up. O hajwire wega. E katia. No murume. Amu kwa tezo na kimufuto kiga no. No. E wajimu titana muturu waku wokero ni adu atiri. Do woko kai dia kianagi. We. Ni bwana yako. Eh? Basi jo andoka na tikire Julius ya hurike ona minambia kumukira. O uri atoraragwo na inywe no gwo na inywe muroragwo na ithwe. Na mutumia dori ati we muthuri waku ni a complain ni murutagira makuo. Yo wo dige murutaragwo jaga ono. Ukura gina thuri ruga mete o mwaka. Ukona tari afroni ya Kenya Power aruta ne irie haha. Praise the name of the Lord. Ambia mwenzako sasa hivi. Baraka ni sasa. Mwere baraka ni sasa. Maisha ni sasa. No waiting for tomorrow. Kama ni magari tunaendesha, itisha sahi. Fence ulala wetia gari da izo kametora wena naite. Eh, tu wena naite ni kuwala heo gari. Wehidio wena gauti, wena arthritis. Ni ulai naina, nadrona. Nene neo tha isi. Mada mama sio mage nie makwa ni maguti ni makumakia ciana. Nie ni ngene tha isi. Kuma 75 guthi ugo ni kumakia ciana nginya ngahuruka. Au radi mo azen. Ndio ne kidagi tani na guku ni kimunene na guku. Ni maroka konyo na kana ajari. Eh ciana kia na we fafa ni aria we fafa uri ndai kwa fafa kia ni to kia ta. Eh ndio ro ginya ni hide akwa ndikirwo ginya mudu wa wira. Aduh, Jun, mau kosawa anak buah nayako. Eh, tu kosawa dad, ata aku apa? Profesor Salimia dad.
mwela chana za juu kaikia wako wa mwela mithie Mwela ni bwana juu Ni baba yangu wa zambi Kwa ni baba usiki vizuri Ni baya Daktari ni metoka hospitali Amenialike ugojo yangu ni asamba Ate kulima Onadika none sebe Ani ahingira githeni Eni, miakeo nume uga goreo kuhigo Eni, nare ni umarole Thaisi Wako marola wega Nye okoro ine gahika kiro githeni Kwa jona kitiko higiro Ona kitikahe tukio pere akwa Lakini hayo mambo yote Ni baraka ya sahi Wei witha ni nado waku thaisi Nani reali ya dhuri Hea hado tokinyaga Toka kwa moko ine matumia Muteze thaisi Etere ili okule Atumia neoge makira laki Agetele orige 70 Dole vera No alita aire Dole kuruko kukiti doge dia mogoda Asiana siya kenene ne Ogo mogea kwa iguwa Onani ya komera tahurayu Sida ke kuja na moko anyo Atura vadino Yalieta moge Diyo Uwe kedo mudo akerea Okero ne motumia eh Can you measure Udi? Ado ke sokia? Unajua unaweza ona kama ni raha sahi. Lakini goja miaka inafanya nini? Na hema udumele matumanyi hagi ya mudu. Mudu ni anyihagio ni okoro na ni anyihagio ni edwali. Juzi nilikuwa kurekodi show. Wale waliona show jana. Ya Kameme TV. Uliona show jana. Mudhurusi ya walile. Agiwa moko ine mamoka. Daroga mutumio sio gesiria. Ekoro mudhuri udari mwega hemoka. Mudhurusi wa tole keteda. Ili mariga no. Orona aginya marano. Orona maikareta na aginya ore arahihi. Ani mudhuri. Daishie moko ine mamoka. Moka noe umagaraga. Nuo mudhabagi ya todo. Anturo ginya ajira ya kahida. Ege kiro habaru ini. Ni moka umudhabagi ya. Maudomasi yomoto. Kwe maudumeri manjihagi ya mudu. Miaka na andwari. Kwa hizi name of the Lord. Mudu wa menyage no mamuko. Azidu asio rana akutari wana. Azio. Ni aduwa batamu. Azio. Siana isio siyaku utuwa hautari madharau. Siana isio. Uwana katama tari vata. Hehe diga akinya. Umenyane ya vata. Kwa mete hau. Na hitha. Kila kiko ditamainkane maka kurora wega. Ni uri uramakuwa na uri uramaiga when we are reclaiming back on recovering the relationship in our families abawige family yako watunze vizuri waangalie vizuri a time is coming ndio ndio udoge be nyumba na dukauma na uwetana na huko kihaya agoi Wenda kumenyeka na wimu dhuri mwega mete kana riabe? No gweta na matatu. Oti gwete ko. Uga. Kwanza iwe mwana no rakwira. Uga. Ujue wewe. Praise the name of the Lord. Ambia mwenzako claiming it back.